2 weeks ago, this area was affected by bombs that went off at a nearby military base in Dar es Salaam. We are walking around to find out how people are making effort to try and gather back their lives. Mpaka sasa hivi serikali haijatutamkia tamko lolote kuhusiana na wenye nyumba hata wapangaji pia. Sasa hivi tuko nje tu hivi. Ile amani ya kujua tufanye nini, tufanye biashara gani, ndio tunashindikana. Matumaini yapo kwa sababu watu hawajafa, vilivyo athirika ni mali na mali zinatafutwa. Government support is coming in, support from other agencies and organizations is also coming in. But people also are making their own efforts to try and rebuild their lives. Serikali imeshikamana na sisi kusema kwamba itaangalia kila kitu kilichoharibika kilipwe, cha kulipwa kitalipwa, kitawezekana kulipwa, kitolipwa kwa sababu tutailomba serikali ajipangilie ile bali tupe.